Nimpongeze sana jamaa kwa kazi nzuri, mziki pamoja na bodaboda anakaba kote kote kote. Anasema ila hata mimi nina kipaji cha uigizaji, tatizo sijui mahali pa kujiendeleza. Unamwambiaje jamaa yeah. Sasa pamoja sisi aje pia akifika pande za Magadini Usa pia anatupata, hata sisi pia tunaigiza pia. Mnaigizaje yeah. Yani comedy au yeah, mnaigizaje? Tunaigiza comedy. Hii ni comedy. Comedy. Yeah. Comedy stand up comedy ama comedy kawaida? Ni comedy za kawaida tu za vichekesho nini. Ushe. Speaking of comedy. Naona kwa tangu Benefisho ameweza kupata mileage kubwa. Nimeona kama kila mtu ambaye anafanya comedy anakuja na ile toni ya kichuga. Umeona eh? Kiarusha sana nini? Bana noma sana. Kwani kwa upande wenu imekaaje? Unajua ukiona kile kitu ambacho kimetoka kile na watu wanakipenda.